Wanasema huu ukuta wanaojenga watu hao, hata mbweha akipanda akondoka. Lakini kazi ile ilifanywa kwa sababu watu walikubali kabisa kuifanya pamoja na changamoto nyingi zilizokuwepo. Nataka niwaambie, nimeeleza kidogo hapa mji wa Yerusalemu ukuta ule ulikuwaje. Lakini Nehemia anasema, ukisoma Biblia, kazi ile ilifanyika siku 52 peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba walifanya kazi usiku na mchana, hawakulala. Nafikiri ukuta huu ni ukuta ambao ulikuwa na shughuli ngumu kuliko ule ukuta wa Tanzanite uliojengwa na wanajeshi jenerali. Ukuta wa pili. Ulikuwa si wa kawaida. Lakini kazi hii ilifanyika siku 52. Ilifanywa na kina nani? Na watu masikini kabisa. Watu ambao utumi wao ulikuwa umeharibika. Watu ambao waliishi katika ukiwa, kwa sababu walikuwa koloni. Lakini kwa umoja waliokuwa nao na kwa ile hali ambayo walisema sasa sisi tumeamua kufanya, baada ya siku 52 kazi hii ikamilika. Watu hawa hawakukaa wanaomba peke yao, walifanya kazi tena, kwa sababu kulikuwa na uadui wa hatari. Kuna watu walikuwa kwa ajili ya kulinda peke yake, lakini mafunzo walikuwa wanalinda. Nehemia kitabu kinasema wengine wameshika upanga, wengine wameshika tofali. Nikawa najaribu hali siku nayo katika eneo la Morogoro. Mungu ametubariki kwa kila kitu, halafu mambo mengine yanatushinda. Watu hawa walifanya kazi kubwa sana katika mazingira magumu na ya umaskini makutisha, sio tu maskini peke yake, katika vurugu nyingi, vitisho vingi, wanatishiwa hata kuuawa. Moja ya sababu zinazofanya Afrika kuwa maskini, moja ya sababu pamoja na zingine nyingi, unaweza kuwa mifumo mibaya ya serikali, mambo ya uchumi, lakini moja ya sababu zinazofanya Afrika kuwa maskini, watu wake hawamna. Nilisema miaka mitatu au minne iliyopita nilikuwa nasoma habari fulani ya watu wa takwimu hapa Tanzania, wanaitwa NBS. Sasa walikuwa wamefanya utafiti, wanasema miongoni mwa Watanzania sasa zaidi ya milioni 50, ni asilimia 30 peke yake tu ndio wanafanya kazi kwa bidii, kazi zile ambazo zinaweza kuongeza uchumi. 30 tu, waliobakia ni shida. Sasa haiwezekani kuleta maendeleo katika diocese kupambana na umaskini kama watu hawawezi kufanya kazi. Na sisi tunasema iko mifano mingi ambayo inaonyesha, wapendwa, ingekuwa tunaweza kupata utajiri na maisha mazuri kwa maombi peke yake, sisi tusingekuwa maskini. Sisi Waafrika tunaomba sana, tunasali sana, lakini ndio bara linaloongoza kwa umaskini. Mnafahamu Wachina? Mnawasikia Wachina? China sio taifa la Kikristo. Ukristo umeanza kuingia siku za hivi karibuni, lakini ndio taifa linalotisha sasa kwa uchumi wake. Mpaka Marekani ile inaitwa super power inapata shida, wako na msuguano na Mchina kila siku kwa sababu ya mambo ya uchumi. Kwa nini? Wale watu wanafanya kazi, wanatumia akili,
Sasa hivi China wanatengeneza bidhaa za kila aina na wanauza duniani kote. Hata leo kuna sasa hivi unaweza kumiliki pikipiki kirahisi kwa sababu ya China. Pikipiki ilikuwa zilizokani Honda milioni 6. Milioni 7. Hii siku hizi milioni 2. Nani China anayefanya kazi kwa Mwafrika hata vijiji vya kutobolea meno China. Sisi ndio kweli. Na sasa sisi tuna miti mingi kuliko China. Mimi bado tungekusanya. Ya kufanyia meno yetu. Kwa hiyo tuna tatizo la kimsingi. Tuna tatizo la kimsingi. Mungu aponye akili. Sijui nani amekoroga. Na kama ni shetani wa Afrika ni mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunahitaji kufanya kazi. Kweli kuna tatizo pia hata kufanya kazi ya kutumia akili yetu tu. Ile kufikiri vizuri. Kuna tatizo. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba awe mbunifu. Wenzetu wanatengeneza ndege. Sasa sisi hapa pia tuna shida. Mmoja mtu mmoja huko Usongea atengeneza ile kopraka ya mabati, mabati ya Arusha tu. Sasa baada hata atiwe moyo akaambiwa a a we ndio watu. Mungu atusaidie. Nehemia alitumia akili yake kabisa. Vizuri. Akapanga. Akaona namna ya kutekeleza. Lakini alifanya kazi. Kiongozi wa Kristo lazima awe na upendo halisi na watu wake wale anaoongoza. Nehemia alionyesha upendo wa kweli kwa watu wake. Hata walipokuwa wanamnenea alikubali kuwapigania kwa kuwasemea. Aliwalinda watu wake dhidi ya wabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Unajua watu tunaoongoza si mtaji wetu. Tusipowapenda hapa, tusipowalinda. Na mimi nilikuwa nafurahia kwamba mkakati unaeleza namna gani tunaweza kuwasaidia watu wetu kwenye makanisa ili wawe na uchumi mzuri. Nafikiri hili pia ya kweli jambo la muhimu sana. Tunataka watu watoe. Watatoa nini kama hali zao zitakuwa mbaya? Kama kanisa halitakuwa na mchango, sio watoa pesa kwenye mchango wa kuwawezesha watu hao kutumia mazingira wanayoishi kukuza vipato vyao. Maana watu wanaweza kuhubiriwa.